Sasa ile kitu ningetaka niseme kama wale watu wanaangalia hii video ni wa embrace chakula ya organic. Chakula organic. Kama mtu wako na shamba, yeah. Anaweza tan organic ni kitu simple. Yeah. Haina mambo mengi. Haita kukukua mchanga yako haitawahi. Haitawahi kuwa aina rotuba, itakuwa iko na minu za kutosha na pia itakuwa na nguvu. Na sana sana ukiweka chakula itakuwa pia imebeba nutrients zote ambazo zinahitajika na mwili. Kwa hivyo ningetaka kusema kwenda organic ni kitu ya maana sana. Hata kama uko na kasaba kadogo, yeah. Unaweza lima kitchen garden, kuweke vegetables zako. Yeah. Sababu sana, ukienda kununua kwa soko, ujui imekuzwa aje. Yeah, ujui imewekwa nini. Lakini hakuna. Wewe yako mwenyewe, ujenye umekuza. Unajua ime... Kushua. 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 Kushua.